Pamoja na huyu Ruguti huyo wakati huo. Wakati mwingine huwa analeta wageni kesha hapa. So hiyo baraka yote ilimemeneka kwetu. Ndio maana Mungu akasema lazima mchungaji atoke kwa hipo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niko hapa. Nilikuwa nimeahidi hao kwamba bishop wetu angekuja, lakini tuna conference ambayo inaanza leo mpaka Jumamosi. Nafikiri unamfahamu Bishop Eli, rafiki yako. Yes. So nafanya chini yake na nilikuwa na matumaini kwamba atafika. Kama ingekuwa hiyo mkutano ningemleta. So hata hivyo hiyo ni historia fupi kwa ajili ya mama. So tunampongeza mama kwa kazi na bidii ambayo ametia kuhakikisha watoto wamesoma na mambo ya rohoni na mambo yote. Kwa hivyo tunasema asante mpaka siku ya leo hiyo mafuta kubwa inapokushuka. Asante. Tunapokea. Asante. Asante. Asante mchungaji. Bwana asifiwe. Hiyo ni historia hiyo imetoka very clear. Na ni wachache ambao tutafanya bidii historia yetu itoke kama siku ya leo mama mwenyewe akisikia historia yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So kufikia hapo nataka kwa sababu ya muda tutengeneze makofi mazuri. Tengeneza makofi na mnaini kusema 1, 2, 3. Nataka tuwalete mama daktari. Oh, hata sema kawana. Fanya consultation kidogo. Na taka nimlete mwenye sherehe. Mwenye sherehe rasmi. Sasa ningekuwa vigelegele, niliona vigelegele mzuri. Tutufurahie kwa mama kwa makofi, tumlete mwenye sherehe ili aongee niposa tumletee mama daktari na profesa watupe neno. Mama karibu. Ishireni hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena na wasalimu wote askofu wetu mkuu Mama Gladys na wengine makoani Mrembe. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya furaha. Amen. Amen. Na wasalimu wote amchambo. Chambo tena. Chambo ya furaha. Amen. Mimi niko na furaha. Hai, atinge kwa hivyo yeye unatianye. Niko na furaha kubwa sana. Sababu sikutarajia siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 8 askofu wetu mkuu atakuja kwa mlango wangu. Hiyo ni furaha kubwa sana. Amen. Sababu askofu akuje kwa mlango na tu unafanya kazi kubwa sana. Bwana asifiwe. Angali shetani alikuwa anataka kuja katikati yangu na lakini niliambia Mungu, shetani ishindwe katika jina la Yesu. Sababu ndugu wangu mwenye ninamfuata mara ya 4 alifariki juzi. Nikakuwa na huzuni lakini nikarudi nyuma nikasema Mungu hiyo ndio njia. Bwana asifiwe. Hata wengine wakaniambia si wewe Rosa, mama Rosa, si ungeaidisha hiyo kazi. Nikamwambia la. Hiyo kazi Mungu amepanga na itafanyika kwa uwezo wa Bwana. Amen. Hiyo ndio sasa furaha yangu. Bwana asifiwe. Mmesikia historia yangu hapa? Mimi kweli nimesikia nilikuwa ni mama mbaya lakini sikuwa nakunywa pombe sasa. Sikuwa nakunywa, nilitengeneza na sikukunywa hata. Sikukunywa. Sababu ningekunywa hiyo watoto ambao mnaona mbele yenu au watu ngisoma hata. Amen. Sikuonja. Na nilikuwa natengeneza changawa, busa. Bwana asifiwe. Na lakini sikukunywa. Nilikuwa naona mfano wengine wenye wanakunywa, wanalala msituni, wanafanya nini? Nikasema Mungu sitakunywa. Kama ninakunywa siwezi nikalinda hii watoto wangu. Bwana asifiwe. Hiyo ni furaha yangu.
Nasema kwa hii kichichi, Bwana asifiwe. Amen. Pia nilimpokea Yesu, nilimtegemea Yesu pekee, akakuwa mume wangu. Yes. Bwana asifiwe. Amen.